Kazi yangu mwanzo ni ya mimi ni mhandisi wa anga. Nilipata training nikiwa jeshi. Pale jeshi nilikuwa niliingia mwaka wa 1985. Nikatoka jeshi 1994. Na kule ndo nilipata hayo mafunzo ya kazi ya uhandisi wa anga, yani aviation engineering. Kazi iliyonileta Mombasa, kikumbuka kuna kampuni moja ya kwanza ilikuwa ya kuzalisha moto ambayo ilikuwa mitambo yake iko kwenye barge kama meli hivi. Sasa mimi nilikuwa baadhi ya wale walikuwa watu wa kwanza Kenya kuwahi kufanya kazi kwa huo mtambo, ilikuwa inaitwa Westmont Power, ilikuwa pale Kipevu. So safari yangu ya kuigiza ilianza kama miaka, tuseme kama miaka 6 iliyopita, lakini hapo mbeleni nikiwa shule nilikuwa naigiza katika drama club na katika scouting. Na ukweli ni kwamba sikufikiria kwamba kuna siku moja nitakuja kuigiza katika platform kama hii kwenye runinga. Ilitokea kama, wajua Mungu upangia mtu mambo yake. Kile ambacho utarajii kinaweza kutokea. Rafiki yangu mmoja siku moja akaniambia, hebu njoo ujaribu hapa, kuna audition, labda wewe waweza kuigiza. Nikaona yeye ni utani, siwezi, mimi sitaki, sio kazi yangu. Akanirai, wewe njoo